Maalim Salah. Anaondosha Fiongo, weka ndani kule. Wanapachika bao, roof shooting. Anawapapasa pa African leo. Saidi Musa. Saidi Musa. Anawatanguliza wenyeji, roof shooting. Wakati wa kocha Abdul Mtik Haj akifurahia kile ambacho vijana wake wamefanya. Alicheza Fiongo, mlinzi yule wa Afrika leo akamtengea ama amemsetia Saidi Musa, akaacha strike nzuri kabisa na kumwacha golikipa Tony Charles na walinzi wake wakibaki wakishangaa tu, nyavu zikitikisika. Bao la kuongoza, roof shooting moja.